Sikiza. Sitajabu sana. Bro. Subiri kwanza brother nimalize. Ah, sawa subiri vipi? Sijamaliza sasa. Wewe ndio jaji sasa. Ah, sorry. Wewe nimalize. Sasa mimi nilikuwa nakwambia. Eh brother. Vipi umemkumbuka? Unakumbuka alikuwa amevaa sahani sijui ni nini? Dishigani tena? Kitu fulani hivi kama amevaa sahani hivi. Sio yeye. Anaonekana mchafu mchafu. Sio yeye. Cheki muone leo. Eti sio yeye, ndio yeye. Sio bwana. Ndio yeye. Ni mimi hapa. Awache, awache, awache. Nimezaliwa Kilimanjaro Tanzania huku kijijini Chekereni hapa Dodoma nimezamia ndoto zilikuwa kuzambao mara ghafla kwa mziki zikahamia mzee Karimu amsore swala tano ukupenda uliposikia asante sana shukrani asante kwa kushiriki eh naombeni mnisaidie nauli ya kurudi hatuna kweli acha janja janja woyo mimi nakupendaje. Ah, unijue toka mwanzo, unijue toka mwanzo unanipenda. Ah! Oh my god. Oh my god. Bas mimi namwacha madam apige hapa. Bas sawa, njoo hapa nikupe hug vile unanipenda. Ile nyumba ni nani? Basi, Mungu atakusaidia. Jamani, utakuja kumvua wiki.